Haleluya. Unafurahi kuna rafiki asiyekuacha kama Yesu. Rafiki aliyeahidi ya kwamba atakuwa nawe pia ndani mwako hadi ukamilifu wa dahari. Upate shida usipate shida, ako pamoja na wewe. Wakati wa furaha na huzuni, ako pamoja na wewe. Hata wakati wa kufa atakuwa pamoja na wewe. Hata wakati wa kwenda mbinguni atakuwa pamoja na wewe. Huyu ni rafiki wa ajabu, usimwache ndugu na usimwache dada. Hebu tugeukie Biblia zetu katika Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ya pili. Nitasoma tu mstari wa kwanza na wa pili peke yake, alafu pia nitasoma katika waraka wa pili wa Petro mtume sura ya kwanza mstari wa 19, alafu kisha nitasoma Ufunuo 22 mstari wa 16. Kwanza tunaanza na Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu mlango wa pili mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa 19, Ufunuo mlango wa 22 mstari wa 16. Kama tumepata, hebu tuombe. Baba, tunakushukuru na kuliinua jina lako. Tunakutukuza kwa sababu ni urafiki wa karibu, rafiki utupendaye, aliyetupenda upeo. Twalibariki jina lako kuwa katika nyumba yako asubuhi ya leo tena Bwana. Kwa majaliwa mengine, kwa neema yako inatosheleza Mungu wetu, tuweze kuwa na ushirika mmoja kwa mwingine, tukimwabudu mfalme wetu na kumuinua Mungu wetu aliyetupea na kutuokoa. Tunajikabidhi Bwana mikononi mwako, tukishukuru kwa ajili ya ibada hii, tukiomba Bwana ukaipake upako wa Roho Mtakatifu, ukawe ndiye msemaji, ukawe ndiye msikilizaji, na Bwana Roho Mtakatifu awe na uhuru miongoni mwetu. Bariki usomaji wa neno, bariki huduma ya neno, bariki pia usikilizaji, e Bwana, likatende kazi yako sawa na kusudi lako kwa ajili ya mapenzi yako makamilifu. Tumeomba na kuamini kwa jina safi la Yesu Kristo, Bwana mkombozi wetu. Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajuzi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tumeiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Tusome pia katika waraka wa pili wa Petro 1:19 ambayo inasomeka hivi: nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'ao mahali penye giza mwafanya vyema, mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioni mwenu. Na kisha Ufunuo 22 mstari wa 16 ambayo inasomeka hivi: mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Bwana bariki maandiko, tuketi. Katika maandiko ambayo tumeyasoma asubuhi ya leo, ningependa tu kuchukua somo ambalo litakuwa upande mmoja ni somo la kidogo Krismasi, na pia tunakaribia mwisho wa mwaka, tuanze mwaka 2013 tuweze kujiandaa kwa ajili ya mwaka mpya. Bwana apewe sifa. Na naamini ya kwamba mwaka unaokuja tuna matumaini mazuri, matumaini ya baraka, matumaini ya kuwa na Bwana. Kwa hivyo ni vizuri kujiandaa katika njia inayofaa. Na kabla kujiandaa hivyo, basi tuweze kujikumbusha kidogo kuhusu Krismasi, na ndiposa ningechukua somo ningeliita kuifuata ile nyota. Kuifuata ile nyota. Bwana apewe sifa. Maana tumesoma kuhusu mamajuzi wa mashariki ambao walijua ya kwamba Yesu amezaliwa, na wakafunga safari kutoka pande za mashariki wakielekea magharibi, wakiuliza yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Yahudi, wakisema ya kwamba kwa vile tumeiona nyota yake na tumekuja kumsujudia. Haleluya. Hawa mamajuzi naamini ya kwamba
Baada ya kuona ile nyota, hawakuwa na jambo la kufanya, ilibidi waache mambo mengine yote, watafute mahali mfalme amezaliwa, wapate kumsujudia. Haleluya. Na mimi naamini ya kwamba tunapokuja makanisani, tunaacha kazi zetu, tunaacha mambo mengi, tukuje kanisani kumsujudia mwana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Tunapoacha mambo mengi na kuja kanisani ni kumsujudia mwana wa Mungu peke yake. Kwa hivyo kidogo tu nikirudi nyuma, maana tulikuwa wakati ule mwingine ya kwamba kuhusu Krismasi na karama au kipawa kizuri cha kumtambulisha Masihi. Bwana apewe sifa. Maana Krismasi nzuri ni kama ungelijua kipawa kizuri ambacho Mungu aliwapa wanadamu, ambao ni Mungu aliupenda ulimwengu sana hata akamtoa mwana wake wa pekee, ile yote amwa aminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Na hiyo kipawa ilikuwa ni utimilifu wa Mungu ndani ya mwili kuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Haleluya. Mungu kipawa kizuri ambacho angempa mwanadamu, alijitoa mwenyewe. Haleluya. Alijitoa awe mkombozi, alijitoa awe mwokozi, alijitoa akusamehe dhambi, alijitoa akufia msalabani, alijitoa akubariki, alijitoa akutembelee. Haleluya. Na ikiwa alijitoa kwa utimilifu huo, naamini ya kwamba kipawa kizuri cha kumpa Mungu siku ya Krismasi ni ujitoe nafsi yako, ni ujitoe mwili wako, ni ujitoe njia zako, ni ujitoe mipango yako yote, ni ujitoe roho yako, mbe vyote Bwana. Ukaimbo imbo ya kwamba yote namtolea Bwana. Haleluya. Mali yangu namtolea Bwana, nafsi yangu namtolea Bwana, nyumba yangu namtolea Bwana, njia zangu namtolea Bwana, akili zangu namtolea Bwana, miguu yangu namtolea Bwana, mikono yangu namtolea Bwana, macho yangu namtolea Bwana. Anastahili vitu vyote ulivyo navyo. Haleluya. Huyo ni Mungu wa baraka. Bwana apewe sifa. Na wale mamajusi kwa sababu walijua aliyezaliwa hakuwa mwingine isipokuwa ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Haleluya. Wakatoka mashariki wakafunga safari, tumutafute ako wapi aliyezaliwa mfalme wa Yahudi. Haleluya. Na walipua na vipawa vya kumtolea mfalme aliyezaliwa, wakachukua dhahabu ambayo tuliona ya kwamba hiyo dhahabu ilisimbolisha kwamba anayezaliwa sio mwingine isipokuwa ni Mungu ndani ya mwili. Haleluya. Wakachukua uvumba ambao ni ishara ya kwamba aliyezaliwa atakuwa mtumishi wa Mungu kuokoa watu wake. Bwana apewe sifa. Na wakachukua manemane ya kwamba aliyezaliwa atakufia watu wake pale Kalivari akaokoe na dhambi zao. Haleluya. Wakabeba vipawa vitatu ambavyo waliona vinafaa kumtambulisha Masihi. Tukajua ya kwamba unachomtolea Mungu kinadhihirisha unamwazia nini. Haleluya. Mungu apewe sifa. Kama hujashawishika ya kwamba ni Mungu, ndio watu asubuhi ya leo wanakwenda katika biashara na kazi nyingi kwa sababu hawajashawishika Mungu anastahili kuabudiwa, Mungu anastahili kuheshimiwa. Lakini kama wangeshawishika ya kwamba yeye ndiye amenipa uzima, ndiye amenipenda, afya nzuri, wangeacha vyote wakwende makanisani kumuinua mwana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kama kuna kitu unaheshimu, hicho ndio inakuwa Mungu wako. Bwana apewe sifa. Na kama unaheshimu Mungu ambaye ni Mungu wako, wacha Mungu aitwe ni Mungu. Mungu abudiwe kama Mungu na vyote viwe chini, lakini Yesu ainuliwe. Bwana apewe sifa. Shusha vingine vyote, lakini Bwana Yesu akainuliwe. Akasema nikiinuliwa nitawavuta watu wote waje kwangu. Muinue maishani mwako, muinue nyumbani mwako, muinue kanisani mwako, muinue safarini mwako, ajivutie watu wamjie yeye. Na ikiwa Yesu neno la Mungu, maana maandiko yanasema kwamba mwanzo kulikuweko neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu. Ikiwa Yesu ni neno, inua neno ndogo, inua neno dada. Haleluya. Ambia watu neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Utawasaidia peke yake. Kwa hivyo hawa walishawishika ya kwamba aliyezaliwa yeye ni Mungu mtakatifu akifanyika mwanadamu atuokoe atufie katika dhambi zetu. Wakachukua vipawa vitatu maalum. Haleluya. Kodi kipawa chochote vile watu wanampelekea Mungu masazo au ile aliyobaki nyuma, hapana, anahitaji kipawa cha kwanza. Yeye ni mzaliwa wa kwanza, yeye ni kiumbe cha kwanza, yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Haleluya. Usimpelekee masazo, mpelekee cha kwanza kizuri kabisa. Bwana apewe sifa. Waliambiwa kaenda nchi ya ahadi, mazao ya kwanza mazuri wampelekee mka mambalimbuko. Bwana apewe sifa. Wakati mzuri ukampe Mungu. Haleluya. Sadaka mzuri ukampe Mungu. Vilivyo vyema ukampe Mungu. Mungu anahitaji sadaka ambayo ni kiwete au kilema? Hapana. Hizo waliambiwa wasimtolee Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Kwa hivyo wakafunga safari, wakatoka mbali kabisa, hawakujali pingamizi, hawakujali umbali wa safari, hawakujali wakora, walishawishika ya kwamba tumepewa kiongozi atakayetuongoza mpaka mahali mfalme wa Yahudi amezaliwa. Bwana pewe sifa. Na tukaona vile vipawa walivyotoa vilidhihirisha ya kwamba wanamwazia nini. Na kwa sababu vilikuwa ni vipawa vizuri, karama nzuri za kutambulisha Masihi, Mungu aliwalinda. Mungu aliwatunza. Mungu aliwashughulikia. Nawe ndugu au dada, ukiwa na kipawa kizuri cha Mungu atakitunza, atakilinda. Haleluya. Kama wewe ni mhubiri, usijali, atashughulikia huduma yako. Kama una karama ya roho ataishughulikia. Kama una mali ya kumtumikia ataishughulikia. Haleluya. Ndiye mlinzi wako, ndiye mfariji wako, ndiye kiongozi wako. Haleluya. Mungu akapewe sifa. Mungu aliwalinda na vipawa vyao vizuri safari yao yote mpaka Bethlehemu, wakakuta mtoto mchanga, sio horini. Kwa sababu mamajuzi hawakukuta mtoto horini. Walikuta mtoto mchanga na mama yake. Kwa hivyo usidanganywe na watu ambao wanafanya mchezo wa kiugiza siku ya leo, tarehe 25 ya kwamba mtoto wako horini analia. Hapana. Wale walisafiri umbali wa miaka miwili. Na kudhibitisha hivyo, Herode alikuwa amepeleleza kabisa hii nyota ilionekana lini. Wakamwambia miaka mbili iliyopita. Kwa hivyo akajua kupata huyu mfalme lazima ni watoto wote ambao ni miaka mbili kurudi chini. Haleluya. Hata mfalme alijua umri wa Yesu. Haleluya. Alijua mtoto hayuko horini tena, huyu mtoto ni mchanga tayari. Haleluya. Bwana kapewe sifa. Wakaenda ndani ya nyumba, wakamkuta Mariamu mamae na mtoto. Wakasujudu nani? Sio Mariamu. Haleluya. Walimwabudu mtoto, sio Mariamu mama ya mtoto. Hatuabudu mama ya Yesu, tunamwabudu Yesu. Haleluya. Ndiye anastahili kuabudiwa. Haleluya. Usiwe na Mungu mwingine yeyote isipokuwa Mungu wa Israeli. Mariamu sio Mungu. Mariamu hawezi kuokoa wewe. Hata ukimuomba hawezi kusamehe wewe dhambi. Na hawezi kupeleka wewe mbinguni. Hata Mariamu anategemea Yesu amuokoe na ampeleke mbinguni. Haleluya. Bwana apewe sifa. Niposa mitume hawakuabudu Mariamu. Manabii hawakuabudu Mariamu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Waliabudu anayestahili kuabudiwa. Ni Yesu mwana wa Mungu. Na ni yeye yule jana, leo, hata milele. Kama ndiye aliyekuwa anaabudiwa, ndiye anaabudiwa siku ya leo tena. Bwana apewe sifa. Hapana kupoteza muda wako unaomba watakatifu waliokufa. Na Mariamu hawezi kuokoa wewe, wanahitaji damu ya Yesu hata wao. Wanahitaji Kalvari hata wao. Bwana apewe sifa. Tutoke katika mapokeo ya makanisa, tuabudu Mungu aliye hai. Kuabudu wanadamu waliokufa ni kuabudu sanamu. Na hiyo ni dini ya mizimu kabisa hiyo. Na Yesu alikuja kutoka katika dini za mizimu, tuabudu Mungu aliye hai. Haleluya. Tetea Yesu wako, tetea Mungu wako, tetea mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hata Yesu akawaambia kwamba mtapokea roho au nguvu tukayo juu, mtakuwa mashahidi wangu, sio mashahidi wa Maria. Wala sio mashahidi wa makanisa, mashahidi wangu. Na ikiwa yeye ni neno, mtakuwa mashahidi wa neno. Haleluya. Ndugu au dada, una kipawa kizuri cha kumtambulisha Masihi, cha kudhihirisha kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu anaokoa, Yesu anabariki, Yesu anajaza na roho. Kama unayo kipawa, nakupa ahadi nzuri sana, Mungu atakilinda. Mungu atakishughulikia. Usiogope wanaokupinga wewe, hata ukikuita majina usijali. Haleluya. Aliyekuumba ana uweza kuliko maadui zako wote. Atakulinda mpaka utambulishe Masihi kwamba Yesu yuko hai hata milele. Bwana apewe sifa. Diposa Mungu aliongoza hatua zote za yule mamajusi. Kila hatua alikuwa anaongoza. Akawashughulikia mpaka Bethlehemu. Kufika Bethlehemu, unajua namna gani? Hiyo nyota iliwaongoza mpaka kwa yule ambaye anapaswa kuabudiwa. Hawakuabudu hiyo nyota, waliongozwa kwa yule anapaswa kuabudiwa. Na naibaso kwa adubuli alikuwa ni neno la Mungu lilotabiriwa na manabii limefanyika mwili. Limetimia. Haleluya. Hapo wakatoa hazina zao. Wakamtolea tunu.
dhahabu, uvumba, manemane mane. Haleluya. Na Mungu akawaonya kwa ndoto wasirudie njia ya mfalme Herode, maana alikuwa muuaji. Haleluya. Na hata hebu nikwambia kwamba kama kuna wauaji mbele yako, Mungu atakuonya, utawahepa. Kama aliokoa wale, atakuokoa wewe. Usijali hatari yoyote, wewe muamini Yesu kwa moyo wako wote, na maadui zako ataondoa njiani. Bwana apewe sifa. Mungu akawaonya kwamba msirudie njia ile mliokuja nayo, chukueni njia mpya. Wakarudi upande wa mashariki wakiwa na habari njema, tumemuona. Tulikuwa tumeiona nyota, lakini tumemuona anayewakilishwa na nyota. Haleluya. Leo nazungumzia kuhusu kuifuata nyota. Bwana apewe sifa. Kwa sababu nazungumzia kuhusu wakati Yesu alipozaliwa. Hatuliona ya kwamba isingekuwa tarehe 25 mwezi wa 12. Yesu alizaliwa katikati ya mwezi wa 3 na wa 4. Wakati kondoo wanazaliwa. Wakati kuna chipukizi ya uzima. Haleluya. Wakati wa Disemba theluji imejaa milima ya Uyahudi. Kwa hivyo wachungaji wasingelikuwa milimani wakichunga kondoo zao. Kwa hivyo hiyo ni uongo. Ujue kweli ikuweke huru. Ukweli wa mambo ni kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25 Disemba. Haleluya. Alizaliwa mwezi wa 3, katika mwezi wa 3 na wa 4. Mwezi wa kwanza katika kalenda ya Waisraeli. Haleluya. Sio kalenda ya watu wa Roma. Hii kalenda ambayo naitumia siku ya leo Januari mpaka Disemba ni ya wa Roma. Sio wa isio ya Waisraeli, hapana. Hiyo ni kalenda ya wa Roma. Bwana apewe sifa. Kalenda ya Waisraeli inaanza katikati ya mwezi wa 3 na ina kila mwezi siku 30 peke yake. Mungu apewe sifa. Kwa hivyo wakati alipozaliwa Yesu, wakati huo naona ya kwamba kuna watu ambaye Mungu aliwashughulikia kwa njia ya kimbinguni, kwa sababu alikuwa na matarajio ya kwamba siku moja unabii lazima utimie. Unabii gani? Walikuwa wao ni mamajuzi ambao wanasoma habari za nyota. Bwana apewe sifa. Na wakajua kwamba nabii wao mkubwa ambaye alikuwa ni Danieli, unaweza kusoma Danieli sura ya 2 mstari wa 48 ya kwamba alifanywa kuwa mkubwa wa wataalamu wa kusoma nyota, mkubwa wenye hekima, wakati alipotafsiri ndoto ya mfalme Nebukadnezar. Akafanywa kuwa kiongozi wao. Haleluya. Kwa hivyo akawafundisha unabii wa Balaamu, akawafundisha unabii wa Musa na manabii mengine. Haleluya. Na akawaambia siku moja nyota atainuka katika Israeli. Haleluya. Nani huyo? Bwana Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Unabii katika Hesabu 24:17. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walikuwa wanashikilia hiyo. Kwa hivyo hata wakiwa mbali nje ya Palestina hawakujali, walijua kwamba Mungu aliyetuma nabii anawajibika kutimiza unabii aliyomtuma aseme. Nami nakwambia kwamba ikiwa Mungu ametuma manabii wakaandika Biblia hii, akatuma mitume, hebu nikwambie anawajibika kutimiza yote waliotuambia. Yesu angesema ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kila andiko lazima litimie, kila unabii lazima utimie. Mamajuzi walikuwa wazuri sana. Ningependa tuwe wazuri kama wa mamajuzi. Bwana apewe sifa. Hawa mamajuzi wao walikuwa wanasoma nyota. Usiku wanawakisha mioto, wakiabudu Mungu wao, lakini wakiangalia nyota. Kwa sababu gani? Waliamini unabii lazima utimie. Haleluya. Na ikiwa kuna neno ambalo Biblia imetuahidia kufanyika wakati huu, lazima tuamini ya kwamba lazima itimie. Kama tumeahidiwa wakati wa mwisho kutakokea nabii Malaki 4, lazima itimie. Kama tumeambiwa kwamba mwanadamu atafunuliwa, lazima itimie. Haleluya. Sasa walikuwa wanasoma maandiko. Na wakiona nyota ya kipekee na mwenendo wa kipekee, wanakimbia haraka kuchunguza maandiko. Haleluya. Nasi kama tu watu wa Mungu wanaomcha Mungu, ukiona tukio la kipekee duniani, hebu nikwambie kitu kimoja. Yote yanayofanyika na kutendeka yameandikwa hapa. Haleluya. Hii ndio mawazo ya Mungu ya umilele. Na aliona mwisho tokea mwanzo. Kwa hivyo yote yanayofanyika yameandikwa hapa. Hakuna jambo ngeni nje ya Biblia. Bwana apewe sifa.
Kwa hivyo wanakimbilia maandiko wanayachunguza, hii imeandikwa wapi? Hii inasema nini? Haleluya. Na kama waoni wanaacha hivyo tena. Wanangoja siku inayofuatia. Wakikaa usiku kwa sababu nyota zinaangaza usiku sio mchana. Ndio zinaangaza lakini kwa sababu ya mwangaza wa jua hatuzioni. Na wanangoja nyota ya usiku wanaangalia. Wanaziangalia. Wakati wa usiku wao wako macho. Mchana pengine wala, lakini wakati wa usiku wako macho. Haleluya. Wakati kuna giza lazima uwe macho. Hapo ndio wakati adui anakuja. Adui hakuja wakati wa mchana, wakati kuna mwangaza, hapana. Yeye anakimbilia usiku. Ndio unaona hata wale wadudu wa kuuma sisi katika manyumba zetu, kama ni mende, kama ni kunguni, zinangoja wakati wa giza ndio zianze kazi yao. Kwa sababu wanafuata pia za mfalme wa giza anaitwa Ibilisi. Haleluya. Lakini wakati kuna mwangaza hawezi kufanya hiyo kazi, na ukiwakisha taa mara moja wanakimbia watoroke. Kama shetani Ibilisi, haleluya. Ukiangaza mwangaza wa neno, lazima shetani Ibilisi afunge virako na atoroke yeye. Ukileta neno, dhambi inaondoka. Ukileta neno, uasi unaondoka. Ukileta neno, mauti inaondoka. Maana neno ni nuru ya ulimwengu. Bwana apewe sifa. Sasa wao wanangoja usiku, wanaangalia nyota kwa sababu walitumainia Mungu atimize neno lake. Je, nikuulize swali moja. Wewe unatumainia Mungu atimize neno lake? Kama unatumainia, unatarajia kila siku kichunguza. Uko macho, haleluya. Unataka uone Mungu atimize neno lake. Bwana apewe sifa. Sasa siku hii, wakati Yesu alipozaliwa, nyota moja ikachomoza ya kipekee, ya kimbinguni, inaangaza kuliko zingine zote. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wakaenda katika maandiko waone ni tukio gani, kwa sababu yote inayofanyika iko ndani ya neno. Hiyo ndio shida yetu sisi. Mambo inafanyika, hatuwezi kuchunguza katika maandiko. Lakini nakwambia kwamba ukitaka kujua ukweli wa kile jambo linafanyika, chunguza ndani ya maandiko. Ukiona wezi, imeandikwa. Ukiona waasherati, imeandikwa. Ukiona wauaji, imeandikwa. Ukiona watu wanafanya maovu, yote imeandikwa. Na ukichunguza maandiko, itakuangazia ujue ni nini inayofanyika. Bwana apewe sifa. Walipochunguza wakakumbuka kiongozi wa wale wenye hekima aliwafundisha nyota itainuka. Wakasema hii ni ishara ya kwamba Masihi amezaliwa. Haleluya. Amezaliwa wapi? Nje ya Palestina. Na Mungu ametutokea atuonyeshe mahali Masihi amezaliwa. Wakafunga safari zao. Kwa sababu waliamini Mungu aliwapa kiongozi wakupapeleka mpaka mahali Masihi amezaliwa. Na wewe kama mtarajia Mungu akutokee, atapeana kiongozi kukuongoza mpaka mahali atajifunua kwako. Haleluya. Si Yesu alisema ya kwamba akija Roho wa kweli atawaongoza, awatie ndani ya kweli yote na wapashe mambo inayokuja. Kiongozi wa kanisa sio hata mchungaji. Kiongozi wa kanisa ni Roho Mtakatifu. Kiongozi wa kanisa sio askofu. Kiongozi wa kanisa ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hawa walipewa kiongozi, nyota ya kipekee ya kimbinguni. Nataka ujue kwamba hii nyota haikutokea watu wote. Ilitokea wale waliokuwa wanaamini nyota itainuka katika Israeli. Na Mungu anapotembelea watu, hatembelei watu wote. Ni wale wanaomwamini Mungu yuko. Na wanao mtafuta kwa bidii. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Hata patikana kama umtafuti. Kwanza umtafute. Haleluya. Hao walipoamini ya kwamba hii maandiko imetimia, wakafunga safari, wakaanza kuifuata nyota. Mungu aliwavuvia, fuateni hiyo nyota, itawaongoza mpaka kwa mfalme wa Wayahudi. Haleluya. Walikuwa ni watu waaminio, lakini nje ya nchi ya Israeli, wakingoja utimilifu wa neno la Mungu, wakaanza kufuata nyota. Na unajua ilibidi wasafiri wakati wa usiku peke yake, kwa sababu mchana nyota haionekani. Kifika mchana wanapumzika,
wanafunga ngamia zao, wanastarehe na kuanza kushuhudiana. Haleluya. Na unajua walikuwa mamajuzi ni wengi sana, lakini wakasema hatuwezi kwenda wote mpaka kule Palestina. Hapana, sisi tungependa tu ya kwamba tunachukua pengine watatu miongoni mwetu. Haleluya. Biblia isemi walikuwa wangapi, nasema tu mamajuzi. Lakini watu wanaamini walikuwa ni watatu, kwa sababu katika nchi hizo watu walikuwa wanasafiri katika watatu watatu. Haleluya. Tunatuma nyinyi watatu mkaende kupeleleza hii habari, mtletee ujumbe. Haleluya. Wakafunga safari watatu, wakielekea wapi? Mahali nyota inawaongoza. Hawakujua ni wapi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wao walijua hii nyota inatuongoza hadi mfalme wa Wayahudi alipozaliwa. Oh, wakafuata nyota. Kiongozi wao alikuwa ni kiongozi aliyepeanwa na Mungu. Haleluya. Sio kiongozi waliojichagulia. Hapana, hatuhitaji viongozi waliochaguliwa na wanadamu, tunahitaji viongozi ambaye Mungu amewachagua. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wakafuata hiyo nyota, kila siku wanakwenda, kila usiku wanakwenda. Oh, ikifika mchana nyota imetoweka, wanatulia, wanangoja usiku, wanaiona tena na wanaipata. Naangalia, ilikuwa ni nyota ya kimbinguni, nyota ya kipekee, inaangaza kuliko nyota zingine zote. Haleluya. Sasa tulisoma katika waraka wa pili wa Petro ya kwamba kuna neno lilo imara la unabii, liko imara. Haleluya. Ndio nawaambia wapendwa, Biblia ni unabii ulio imara. Hey, angalia hilo neno la unabii. Haleluya. Usiangalie maelezo ya hilo neno, hapana. Angalia neno lililo imara la unabii. Haleluya. Bwana apewe sifa. Manabii walithibitishwa, mitume walithibitishwa, wakatoa neno la unabii lililo imara. Kwa hivyo acha mawazo mengine yote, angalia hili lililothibitishwa. Tuna neno la unabii lilo imara, na tukasifiwa kama tunaliangalia. Haleluya. Sio kama tunalichezea na kuligawanya, hapana. Mnafanya vyema ikiwa mtaliangalia. Haleluya. Mpaka wakati wa asubuhi, nyota ya asubuhi ipambazuke mioni mwenu. Nyota ya asubuhi ni nani? Tumesoma Ufunuo, Yesu akasema mimi ndio nyota ya asubuhi yenye kung'aa. Haleluya. Wataka Yesu asaliwe ndani mwako, angalia neno la unabii lilo imara. Na ulishikilie kufa na kupona. Na mengine yote uweke kando na uliseme ninaamini ile iliyoandikwa. Haleluya. Wao walijua hii nyota ni ya kipekee, iko imara, inawaongoza. Haleluya. Na nyota yetu ni Bwana Yesu Kristo, ambaye anakuongoza hadi mahali Masihi amezaliwa. Na Yesu akiwa neno, mwanzo kulikuweko neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu. Oh, Mkristo anaongozwa neno la Mungu, haongozwi na mawazo yake, haongozwi na mambo ya usomi, haongozwi na hisia zake, haongozwi na ndoto. Haleluya. Anaongozwa na unabii ulio imara. Haleluya. Unaweza kuota leo vizuri, kesho uote vibaya. Hasa utafuata ipi? Unaweza kuwa na maono mazuri leo, kesho maono mabaya, utafuata nini? Sasa hivi una msisimko mzuri, una furaha umejawa, baada na saa moja umekasirika, wewe ni uzitongozwa na nini? Lakini neno halikasiriki. Neno halichangamuki, liko imara. Neno la unabii lilo imara. Haleluya. Falme zinakuja zinapita, lakini neno la Mungu lingaliko tu. Watawala wanainuka wanaanguka, neno la Mungu lingaliko tu. Watu wanazaliwa wanakufa, neno lingaliko tu. Uzuri inakuja inaondoka, neno lingaliko tu. Haleluya. Hata shetani atangamizwa, neno tabakia bado. Haleluya. Shida zako zitakwisha, matatizo yatakwisha, lakini la Mungu linadumu milele. Bwana apewe sifa. Wakafuata hiyo nyota. Haleluya. Tungepea tuwe wafuasi wazuri wa nyota ya neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Wao hawakufuata nyota zingine, walifuata nyota waliopewa na Mungu. Haleluya.
Na mimi najua kitu kimoja ya kwamba hili neno limetoka kwa Mungu mbinguni. Halikutoka Marekani wala Ulaya. Wala Asia, hapana. Hili limetoka mbinguni. Neno la Mungu likamjia nabii kusema. Haleluya. Likamjia mtume kusema. Na wakatamka mawazo ya Mungu, maana watu walioongozwa na Roho walinena unabii waliopewa na Mungu. Wakafuata hiyo nyota. Nami ningependa mpendwa ufuate nyota ile ya Mungu peke yake. Kuna nyota nyingi sana. Hawakufuata hizo. Walifuata waliopewa na Mungu. Haleluya. Kuna maelezo mengi, kuna maoni mengi, kuna tafsiri nyingi, lakini mimi nakwambia mpendwa, hata hiyo yote fuata ile Mungu alipeana. Na Mungu usisahau anajifasiria mwenyewe. Hakuna Mungu hakuandika Biblia na akakosa kuieleza, atavute wanadamu viumbe vyenye kufa awape waeleze. Hakufanya hivyo. Haleluya. Mmewahi kuona siku moja tukiwa na sherehe kubwa ya serikali? Kama ni mkuu wa mkoa au mkuu wa tarafa au mkuu wa wilaya, anaposimama kitu cha kwanza anasoma hotuba ya rais. Na anasoma vile imeandikwa. Hatafusiri. Na kitafusiri atafutwa kazi. Mnanieleza? Na hata kama ataongea mambo yake baadaye haiwezi kupinga ya rais. Akipinga anafutwa kazi. Haleluya. Hii ni hotuba ya mfalme wa wafalme. Na Bwana wa mabwana, sema vile ilivyo. Na ukiongeza mawazo yako, atakufuta kazi yeye. Haleluya. Lazima tujue Mungu hana mchezo. Kama marais wa kawaida hawana mchezo, Mungu ndiye hana mchezo zaidi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakafuata hiyo nyota. Vile nyota iliwaangua, wakaja nyota zingine, wakafuata nyota waliopewa na Mungu. Nami changamoto yangu ni kwako ndugu au dada, wacha maelezo ya watu kuzina la Mungu. Wacha fikira zao. Wacha nia zao. Wewe rudi kwa Biblia iliyothibitishwa, fuata hiyo. Na utakosea. Na hutakosea. Maana Roho Mtakatifu atakuongoza ndani ya Biblia. Na ukikuta haijaandikwa, acha hiyo. Haleluya. Hii ni ufunuo mkamilifu wa Mungu. Haleluya. Imeandikwa vitabu 66. Haleluya. Vitabu 66. Nayo ni ishara ya kwamba Isaia kaandika sura 66 za kuhakikisha Biblia mzima. Mungu hesabu yake haikosei. Haleluya. Hiyo ndio set book yake. Bwana apewe sifa. Najua kwa shule sisi wazazi unaambiwa mwaka huu seti buku ya vitabu, mwaka huu seti buku ya vitabu. Inabadilika badilika kwa kuonyesha kwamba mwanadamu sio mkamilifu. Lakini seti buku ya Mungu haibadiliki. Seti buku ya Mungu ni kuanzia mwanzo hadi Ufunuo. Vitabu 66. Haleluya. Vinafunua mpango wa Mungu, vinafunua ukombozi, vinafunua uokovu, vinafunua ujazo wa Roho, vinafunua ukamilifu, vinafunua kutukuzwa, vinafunua umilele. Yote ambayo mkristo anahitaji iko ndani ya Biblia. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wakafuata nyota, wakavuka milima na maponde, mataifa hadi mengine, wakiwa na swali moja: ni wapi aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Tunaingia mwaka mpya. Haleluya. Ningepea tuwe na swali kama hilo: ni wapi alipozaliwa? Haleluya. Yesu Kristo aliye hai, yeye yule jana, leo na hata milele. Hawakubadilisha swali lao, walikuwa na swali moja. Ni walijua wakipata mahali amezaliwa, huyo ndiye mwokozi, watapata wokovu, watapata msamaha wa dhambi, watapata ujazo wa Roho, watapata ukombozi. Haleluya. Nami nakwambia ukimpata mahali Yesu, Yesu ni vyote ndani ya vyote. Wahitaji furaha, ndiye mwenye furaha. Wahitaji amani, ndiye mwenye amani. Wahitaji utawala mzuri, ndiye mwenye utawala mzuri. Wahitaji Roho, ndiye anayebatiza. Wahitaji uzima, ndiye anayepeana. Wahitaji msamaha, ndiye anayepeana. Swali lako ni kwamba tu, yuko wapi aliyezaliwa? Yesu mwana wa Mungu. Wakavuka inchi hadi nyingine, wakienda wapi? Wakiongozwa na nyota. Haleluya. Wakaenda wakaingia katika inchi ya Palestina ya Israeli. Haleluya. Swala wao kubadilishwa, wakakuta watu ambaye walikuwa na unabii wa manabii na wanaiamini na imetimia na hawajui.
Haleluya. Tusiwe kama wao. Walikuwa na vitabu vya manabii, wanavihubiri, wanaviamini, na unabii umetimia na hawajui. Haiwezi kufanyika hivyo siku za leo. Unabii na hebu nikuambie mpendwa, kila siku mbele ya macho yako unabii unatimia. Kila unahitaji ni Mungu afungue macho yako uone ikitimia. Haleluya. Wanakwenda makanisa na uhubiri. Mika alisema katika Bethlehemu mjumbe mdogo wa Yuda atokea mtawala watuma wa Israeli. Wanaisoma wanasema tunaamini Mika alikuwa nabii. Tunaamini Mungu alisema. Haleluya. Na Yesu amezaliwa na hawana habari. Wanakwenda makanisani, kwetu mwana amezaliwa, ataitwa mshauri wa ajabu, ataitwa mfalme wa amani, ataitwa Mungu mkuu, atakuwa masihi, atafukuza Warumi nchi yetu. Haleluya. Mungu ni mwema. Isaya nabii alikuwa wa Mungu amedhibitishwa na imetimia na hawana habari. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Wanasoma unajua Musa alisema Mungu atutukuze nabii miongoni mwetu kama ndugu zake kama yeye. Haleluya. Imetimia, hawana habari. Hiyo ndio ulimwengu katika giza hilo asubuhi ya leo. Maandiko inatimia, hawana habari. Tunajua siku za mwisho Mungu atamtuma Elia nabii. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Mungu timiza neno. Elia aliambia ameshatumwa na hawana habari. Siku za mwisho malaika wa saba atafunua kila siri ndani ya Biblia. Tunaamini ya kwamba Yohana alipakwa na Mungu, alisema hebu nikwambie, Ufunuo 17 imetimia na hawana habari. Unajua kama ilivyokuwa siku za Sodoma, haleluya, na Gomora, ndivyo itakavyokuwa wakati mwana wa Adamu anafunuliwa. Mwana wa Adamu ameshafunuliwa siku ya leo na hawana habari. Haleluya. Wako ndani ya giza. Nota hii inakuongoza kufika katika watu ambao walidhani ya kwamba wanapaswa kujua habari vizuri waelezee, wakaanza kuuliza kutoka mji mmoja wa Israeli hadi mwingine, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Hawana habari. Amezaliwa mfalme wa Yahudi kweli? Wakaenda barabara hadi nyingine, sinagogi hadi lingine, pengine kutoka boma moja hadi lingine, watu hawana habari, mpaka wakaishia Yerusalemu, makao makuu. Makao makuu ya nje ya Israeli, makao makuu ya kidini. Haleluya. Mahali maaskofu wakubwa wanakaa, makuhani wakubwa wanakaa. Wakaanza kuuliza habari, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Maana tumeiona nyota yake mashariki, tumekuja kumsujudia. Mfalme akafadhaika na wote katika ufalme wao. Mimi ndiye mfalme, mwingine amezaliwa? Hapana. Hiyo ni uongo hiyo. Haleluya. Mimi ndio kiongozi, mwingine amezaliwa? Hapana. Akaita naye mfalme alikuwa mzuri, akaita wanadini wakuu, makuhani na waandishi, kujeni, akaambia majuzi waulize hiyo swali. Majuzi hawakubali swali lao. Hiyo swali waliuliza watu wa nchi za nje, makafiri mpaka waamini, wakaulizwa yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Yahudi, maana tumeiona nyota yake mashariki, tumekuja kumsujudia. Unajua makuhani na waandishi, ndugu yangu, walinukulu Biblia vizuri sana. Walimwambia mfalme usijali. Nabii mmoja aliyethibitishwa anaitwa Mika, sura ya 5 mstari wa 2 alisema hivi: ewe Bethlehemu, ijapokuwa ni mdogo wa majumba ya Yuda, lakini katika wewe utakuwa mtawala atakachunga watu wa Israeli. Walinukulu andiko vizuri kabisa. Lakini hawana habari imetimia. Yeah. Nataka fikiria kidogo. Hiyo Biblia unabebana nayo kila usiku na mchana. Kuna uwezekano unanukulu maandiko na imetimia na huna habari. Haleluya. Hawa ni makuhani wahubiri na ni waaminio waandishi. Wanasema vizuri vile nabii alivyosema Mika na imetimia na hawana habari. Mungu atusaidie sana. Inajirudia hata siku ya leo. Watu wananukulu maandiko iliyotimia na hawana habari. Wanangoja, wanaamini Mungu wa historia, Mungu aliyefanya na Mungu atakayefanya. Hawaamini Mungu anayefanya saa hii. Na anayofanya saa hii ndio nakuhukumu wewe na mimi.
Wakati walimwambia mfalme, mfalme hakubishana, alisema kweli imeandikwa. Hata yaliamini. Na wale mawajuzi kwa akasema tumeona imeandikwa. Na walipoingia Yerusalemu, hebu nikwambie, nyota haikuonekana tena. Mungu aliwapa kiongozi, lakini walipoingia mahali pa kubishana, nyota haikuonekana. Na kama wewe uko na haja kubishana kuhusu maandiko na kueleza, hautaona nyota ya asubuhi ikuongoze mahali Masihi amezaliwa. Mungu hahitaji wanaobishana neno lake. Anahitaji waaminio. Haleluya. Wanaosikia unabii na kuamini. Bwana apewe sifa. Sio wale wanaosema tuende tukaote kama ni ya Mungu au la. Hii wahitaji wote ndio uchue ya Mungu, hapana. Kabla wote, hii ni ya Mungu tayari. Kabla uzaliwe, hii ni ya Mungu tayari. Na kama ndoto yako, ono lako ni kinyume chake, ni la ibilisi. Haleluya. Mungu apeani maono ya kupinga Biblia. Sio Mungu wa mchafuko, si anayejipinga, ni Mungu mkamilifu, hana mchafuko. Haleluya. Imetimia, hawana habari. Walipoambia majusi nyota silipotea walipoingia Yerusalemu. Nasi wapero tukiingia mahali watu wanabishania neno na hawaishi maisha ya neno. Wanabishana, hawatii. Maandiko inasema heri kutii kuliko kutoa dhabihu. Mungu hahitaji wanatoa dhabihu, anahitaji wanaotii. Haleluya. Mkizishika amri zangu, Yesu akasema, mtakuwa wanafunzi wangu. Nami nitawapenda, nitakuja nifanye makao ndani mwenu. Oh, tunaishi kwa mbaya, watu wameeleza Biblia ndio imezaa madhehebu mengi sana. Kila dhehebu na maoni yao, kila mhubiri na maoni yake. Lakini nashukuru Mungu wangu, hahitaji maelezo yao, hahitaji maoni yao. Haleluya! Hii hahitaji elimu ndio uelewe, hapana. Hata Yesu hakuongea lugha kubwa utafute kamusi ndio ujue anaongea maneno gani, hapana. Aliongea lugha ya mtaani. Na watu wa mtaani walimuelewa halisi. Haleluya! Maana Mungu aliyenena hili neno, alijua atamtuma mwalimu anaitwa Roho Mtakatifu. Na maandiko yanasema katika Isaya kwamba wana wote wa Mungu watafunzwa na Mungu. Sio na mhubiri, watafunzwa na nani? Lazima ufunzwe na Mungu. Haleluya. Na Mungu akikufunza ndugu au dada, atakufunza vile imeandikwa. Haleluya. Sasa nyota ilipotoweka, wakiuliza maswali kwa watu wa kubishana na wanasiasa na wakidini, oh, ikafika wakati walipoambiwa anazaliwa Bethlehemu, akaambiwa mnaona ile barabara? Ile inakwenda Bethlehemu. Lakini sasa tuende na nyinyi. Nyinyi mwende. Mnajua ile? Hebu niweke neno kidogo sana. Mnajua ile neno ni njia kwenda mbinguni. Lakini sasa tuende mbinguni. Sisi tunaja na mashamba na mali hapa duniani. Hatuendi mbinguni. Kwa hivyo nyinyi mwende mbinguni, lakini sisi tukipata mashamba mengi ndio baraka ya Mungu. Si ndio mambo ya siku ya leo? Haleluya. Wahubiri wangapi wanatamani kwenda mbinguni? Wahubiri wangapi? Wakristo wangapi wanatamani kwenda mbinguni? Sisi tu wasafiri na wapitaje? Twatafuta mji mwenye kubuni na kujenga ni Mungu, sivyo? Hapa sisi sio wakaaji. Haleluya. Ni wasafiri na wapitaji. Lakini unakuta wenzetu wana haja na mali kubwa hapa sana. Mpaka wahubiri wamekuwa matajiri duniani sana. Haleluya. Oh, wani watajiri wa mali ya dunia, lakini mbinguni wana kitu gani huko? Hiyo ndio swali. Nataka mtu ambaye ni tajiri ndani ya moyo na Mungu. Haleluya. Mali haiwezi kufufua mufu, lakini ukiwa na Yesu utafufua mufu. Mali haiwezi kusamehe dhambi, lakini ukiwa na Yesu unasamehe dhambi. Mali haiwezi kupeana uzima wa milele, wanakufa na mali yao katika mzozo wakitibiwa, lakini neno la Mungu linapeana uzima wa milele. Haleluya. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Wakaonyeshwa barabara ya Bethlehemu. Haleluya. Maana ilikuwa lazima Yesu azaliwe Bethlehemu. Kwa sababu Bethlehemu maana yake ni nyumba ya mkate wa Mungu. Haleluya. Wakaanza barabara kwenda Bethlehemu. Walipotoka Yerusalemu katika mapishano
na manunguniko, nyota ikaonekana tena. Haleluya, mimi nakwambia, ukiwacha wenye kuwasio amini, ukiacha wanaobishania na Mungu, wanaosema haimaanishi hivyo, hebu nikwambie utaona uongozi wa Roho Mtakatifu. Haleluya, na utaona unabii ukitimia machoni pako. Haleluya. Wakatoka Yerusalemu, wakashika barabara, na walipoona nyota walifurahi sana na furahi kubwa. Nami nakutangazia nyota yako, nimekuambia ni Yesu Kristo. Haleluya. Na Yesu neno la Mungu. Haleluya. Na ukama unaweza kuona mpendwa, hili neno linamaanisha vile limeandikwa. Haleluya. Wewe ni mtu uliyebarikiwa sana. Lakini kama bado unaona ya kwamba inahitaji ielezwe, unajua hii Biblia haiwezi kueleweka. Unajua namna gani? Petro hakuwa amesoma sana. Lakini siku ya Pentekoste alipokea mwalimu kutoka juu, anaitwa Roho Mtakatifu, akaeleza unabii hata bila kusoma. Haleluya. Uwe umesoma hujasoma, na habari nzuri yako ya Christmas nakwambia kwamba Mungu hajulikani kwa elimu, Mungu hajulikani kwa shule, Mungu hajulikani kwa ufunuo. Uwe maskini usijali, kama una mali, Yesu hakuja kwa matajiri peke yake, alikuja kwa watu wake wote. Haleluya. Anaokoa tajiri na masikini, wafungwa, hata ukiwa ndani ya jela usijali, unaweza kuokolewa ukiwa ndani ya jela. Bwana apewe sifa. Wakafuata nyota mpaka Bethlehemu. Haleluya. Tuifuate nyota wapendwa mpaka Bethlehemu. Haleluya. Tukaone mwana aliyezaliwa. Mwana aliyezaliwa, neno la Mungu limefanyika mwili. Unabii umetimia. Tukivuka mwaka mpya una changamoto nyingi sana. Mwambie ajabu, lakini nakwambia fuata nyota, neno la Mungu. Fuata neno la Mungu, hebu nikwambie hautashindwa kamwe, hautakosea bame. Daudi akasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno lako ni mwangaza wa njia zangu. Haleluya. Waza kama neno, tenda kama neno. Haleluya. Ishi kama neno. Haleluya. Mungu apewe sifa. Unajua watu wanajiandaa kusema kwamba tuzike mwaka wa 2012. Haleluya. Umekuwa na majaribio mengi na siasa mingi na nini? Hebu nikwambie, hata aliyeleta hiyo majaribu ni ibilisi, hajabadilika bado. Atakuweko mwaka wa 2013. Haleluya. Lakini ukiwa na Bwana Yesu, alimshinda mwaka huu, atamshinda kesho, atamshinda mwaka ujao. Haleluya. Naingia mwaka mpya, wanasema kwamba oh, soma kitabu fulani ndio kina habari njema. Najua kutakuwa na waandishi wengi wataandika vitabu vipya kabisa, hata wahubiri vitabu vizuri kabisa. Lakini hebu nikwambia kwamba oh, kuna kitabu kimoja ni kitabu cha wakati wote, mwamba wenye imara, kinaitwa Biblia. Haleluya. Hakikisha kwamba mwaka mpya ukianza una Biblia wewe, ndugu au dada. Usijali vingine, kuwa na Biblia. Itakuangazia njia zako, itakuangazia baraka za Bwana. Haleluya. Itakuongoza hadi mahali neno la Mungu linatimia. Utaona mwokozi amezaliwa, atakuokoa mwaka ujao. Utaona mponyaji amezaliwa, atakuponya magonjwa yako mwaka ujao. Utaona mwenye kupeana amani amezaliwa, utakuwa na amani mwaka ujao. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wewe fuata nyota ambayo tumetumiwa. Haleluya. Usoma kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu Kristo katika kitabu cha Ufunuo alikuwa mkono wake wa kumi ana nyota saba pale. Haleluya. Na nyota zinaangaza wakati wa giza. Na hizo nyota zilikuwa zinaangazia makanisa yake. Haleluya. Lazima utambue unaishi kanisa gani na unaangaziwa na nyota gani. Haleluya. Ilibidi hawa mamajuzi watambue hiyo nyota ndio iwaongoze. Wakasema tumeiona. Nami nakupa changamoto, lazima uone nyota uliotumiwa kuangaziwa wewe mwaka ujao. Kama utaona hiyo nyota, utatembea ndani ya giza na kuishi ndani ya giza. Haleluya. Si maandiko yanasema katika Isaia 60 ya kwamba giza kuu litafunika watu na makabila na mataifa, lakini kwa walio wake nasema ondokeni mkaangaze, nuru yako imeshakuja. Unaanga giza limefunika dunia, lakini watembea na nuru ya nyota. Nyota ya wakati wako, nyota ya saba, ambaye ni malaika wa saba. Haleluya. Ukifuata hiyo nyota hautembei gizani, hautaamini uongo. Haleluya. Na nakwambia kuna nyota ambao ni malaika wa saba wa kanisa la Laodikia, kanisa ambao watu wanajipenda wenyewe, wanapenda anasa, wanapenda mambo yao wenyewe, kanisa ambao ina haki ya watu. Lakini hebu nikwambie kuna nyota ya kuongoza sisi. Haleluya.
nitakuangazia njia yako, nitakuangazia maisha yako. Huwezi kudanganyika mpendwa, huwezi kuchanganyikiwa hapana. Oh haleluya. Wengine wakiwa ndani ya giza, mamajuzi walifurahi na furaha kubwa sana walipoiona nyota hiyo. Na ukifuata Yesu Kristo ambaye ni yule jana, leo na hata milele, ambaye ni neno la Mungu, haleluya. Wengine wakiingia ndani ya upotofu, wewe unabaki ndani ya neno. Wakiamini uongo, unabaki imeandikwa. Wakiamini mafundisho ya watu, imeandikwa. Na Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Na atakuongoza mpaka uone hiyo unabii ikitimia mbele yako. Haleluya. Haitakuwa ni msemo peke yake, hapana. Wahitaji ukombozi, fuata nyota. Wahitaji wokovu, fuata nyota. Wahitaji uone masihi, fuata nyota. Haleluya. Mungu aliwapa kiongozi, na mwaka ujao kuna kiongozi tunapewa. Haleluya. Haituhitaji Biblia mpya wapendwa, hapana. Kitabu cha Mungu cha mwaka ujao sio tafsiri mpya ya Biblia, hapana. Wanatengeneza nyingine nzuri za wanatengeneza Biblia siku hizi za kuwatosheleza wao na hisia zao na kueleza vile wanataka, lakini hebu nikwambie, ya Mungu haitaji uongeze. Hii inatosha. Hii inatosha. Haleluya. Unaweza kupona na Biblia peke yake. Unaweza kuokolewa na Biblia peke yake. Waweza kwenda kunyakuliwa na Biblia peke yake. Upokee uzima na Biblia peke yake. Maana kitabu cha pekee Mungu amesema usiongeze na usiondoe. Haleluya. Nunua Biblia yako, hebu nikwambie, ndio kitabu cha Mungu cha mwaka 2013. Almashauri ya Mtihani inawapa wanafunzi wa fasihi ya Kiswahili na literature set book yao ya mwaka ujao, sivyo? Ndio wapewa mitihani sawa sawa na hiyo set book, sivyo? Na set book ya Mungu ndio hii. Vitabu 66. Mtihani wa kunyakuliwa utajaribiwa na hii. Wokovu utapimwa na hii. Uzima utapimwa na hii. Wacha vitabu vingine vyote, fuata ile silabasi ya Mungu. Hii ndio silabasi ya Mungu hii. Haleluya. Hii ndio silabasi ya Mungu. Itahukumu kila kanisa. Hatuendi mbinguni tukihukumiwa na mafundisho ya makanisa yetu, hapana. Utahukumiwa na fundisho la kanisa lako mpendwa, hapana. Utahukumiwa na Biblia. Hiyo ndio njia ya kwenda mbinguni. Na kama uhitimu utapotea. Kwa hivyo ni heri uamuke ujue set book ya Mungu iko wapi. Ujue silabasi ya Mungu. Haleluya. Silabasi ya uzima ni Biblia. Silabasi ya msamaha ni Biblia. Silabasi ya wokovu ni Biblia. Silabasi ya mbinguni ni Biblia. Haleluya. Huyu ni Mungu mzuri sana. Hakuacha tupotee. Mamajusi walifuata nyota. Ikawapeleka mahali mwana amezaliwa. Nami nakwambia fuata nyota. Yesu ndio nyota ya asubuhi yenye kung'aa. Na Yesu neno la Mungu, fuata neno la Mungu. Haleluya. Nikisema tubu dhambi zako, ubatizo kwa jina la Yesu Kristo, upate ondoleo la dhambi, kisha upewe kipawa cha Roho Mtakatifu, fuata hiyo. Haleluya. Maana kwa Biblia mzima hakuna mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Unasema lakini Yesu alisema hiyo. Nakubali alisema. Lakini ukumbuke ya kwamba Yohana Luka 20:45 alifungua akili zao zielewe maandiko. Zako zimefunguliwa uelewe maandiko. Na akawaambia hamtoshei kwenda kutimiza ile nimewaambia, kwenda kwanza mngoje Yerusalemu mpokee nguvu ya kuwafanya mashahidi kwanza. We kwenda kwanza upokee nguvu ile ile na utafanya kama wale wale. Haleluya. Utafundisha kama manabii, utaishi kama manabii, utamtumia Mungu kama manabii. Haleluya. Maana Mungu abadiliki, Roho Mtakatifu abadiliki. Haleluya. Roho Mtakatifu aliyekuweko ndiye aliyeko saa hii. Nguvu iliyekuweko ndiye iliyoko saa hii. Wokovu ni ule ule, Roho Mtakatifu ni yule yule, mafundisho ni yale yale. Haleluya. Twendeni askari watu wa Mungu. Hatutengwi na wao, moja kwa imani, moja kwa tumaini, moja kwa roho. Haleluya. Fuata nyota ya Mungu. Fuata neno la Mungu. Haleluya. Hautakosea wapendwa. Nakupa tu shauri moja nikimaliza. Mwaka mpya haujui gani yako mbele yako. Haujui shida utapata gani. Lakini nakupa himizo ya kwamba
wewe fuata hii nyota. Na utakosea. Na utashinda majaribio yote. Na utashinda shida zote. Maana hii nyota ndio imedhibitishwa wakati wote kustahimili wakati. Haleluya. Neno la Mungu haliwezi kushindwa. Halijashindwa na haliwezi kushindwa. Tumeona makanisa ikiamuka na kuporomoka. Neno la Mungu halijagawanyika bado. Ni lele tuliokuweko tu. Lile Petro alisoma, twalisoma asubuhi ya leo. Ile matakatifu aliyosoma, twaisoma siku ya leo. Haleluya wapendwa. Mungu aliyekuweko, Mungu aliyeko na atakayekuja. Mamajuzi werefu wa siku za mwisho kama tunazoishi, wamejua nyota ya wakati wao. Wamejua neno la Mungu ndio taa, nyota inayowaka mioyoni mwao. Imepambazuka. Kwa hivyo wanafuata neno la Mungu. Kila mwezi mwaka ujao weke neno la Mungu mbele yako. Daudi akasema, nimeliweka neno lako mbele yangu nisikutende dhambi. Mpendwa, weka na Mungu mbele yako. Usiweke kitu kingine, weka na Mungu mbele yako. Unapowaza, waza kama neno. Hubiri kama neno. Ongea kama neno. Ishi kama neno. Jenga nyumba yako kama neno. Kama ni mchungaji, fanya kanisa lako kama neno. Haleluya. Na itabadilika. Na utafikia mahali utimilifu wa hilo neno litafanyika mwili ndani mwako. Utaona Yesu amezaliwa ndani mwako. Neno la Mungu katika nguvu zake zote, uwe zaidi ya mshindi. Bwana wabariki. Baba, tunakushukuru na kuliinua jina lako. Asante kwa fundisho la kutuhimiza tuifuate nyota kama mamajuzi walioitambua nyota ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo wakaifuata. Na Bwana haujabadilika. Yote ambaye anakutazamia au kutarajia Bwana asomaye unabii na kuamini kwamba anaenda kuitimiza, huna budi kumpa kiongozi. Na kiongozi wetu ni nyota ya asubuhi yenye kung'aa, Yesu Kristo asiyebadilika. Ambaye ni yule jana hata milele. Neno la Mungu ambalo haliwezi Bwana kubadilishwa. Maana mwanzo ulikuweko neno. Neno ulikuwa kwa Mungu. Neno ukawa Mungu. Na mpaka wa leo neno ungali Mungu tena. Hasande kujua kweli hii. Hasande kujua neno la kweli la kutuweka Bwana huru. Ongoza kila anayesikia Bwana. Ayo nyote kamuongoze. Nyota ya Kristo. Mpaka aweze kuzuka ndani ya moyo wake. Na kumwangazia nuru ya umilele Bwana. Na kumpa Bwana uzima wa milele. Bariki watu wako. Ongoza watu wako. Hadi mahali Masihi amezaliwa katika utimilifu wa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunakuomba tukiamini kwa jina safi la Yesu Kristo, Bwana mwokozi wetu.